Amiruasin, Amesha Ngenda ne penetoria anamutoka anaitwa kwa nje. Demla! Wewe Demla mshuti wa utaua kaka. Utaua bwana mdogo vipi? Goalkeeper Jonathan Naima na kama angethubutu kwenda kule angejikuta anateseka kwa kweli. Anacheza shuti moja limeshiba. Na hapa kuna wali, kuna pilau na linafungwa goli pilau. Wanalitafuna kusherehesha kama hayafungwi kiraisi raisi tu. Akakontrol, akatia fataki moja. Mithili ya bomu. Kama lililotua kule Hiroshima. Kutoka karibia na D pale, anamwangalia goalkeeper mbali thubutu kufuata. Nyonga ni muhimu kuliko goli hilo kaka, usithubutu kujaribu kufuata vitu kama hivi.